Eterezi. Nani? Ni mimi Eterezi. Umesahau sauti yangu Eterezi. Ni mimi nifungulie tafadhali Eterezi. Oh, sawa. Unajua Eterezi? Uchi yako inakuanga tamu sana. Ndio nimekujia Eterezi. Ai, lakini Smarty sahi. Eterezi, wewe ukijua vile uchi yako inakuanga tamu sweet kwanza ikitoa bubbles. Ai, Smarty. Na kuanga yani nimeipenda. I can't, siwezi survive bila uchi yako. Aki, lakini sahi nimechoka. Eterezi, yani umechoka tena, Eterezi. Nimekucha mpaka na mpira yangu. Haita kuchafua. Aya, ni sawa basi. Smarty, uko na pesa? Nina mbao. Ah. Nina mbao. Sawa, Smarty. But sasa. Hiyo yezi chosha. But unajua mimi hukupea na lafu na kipapara. Sindio? Hapo. Unajua mimi ni mzuri. We ni mzuri. Ukinipea uchi hivyo. Najuanga nitalipa baadaye. Sasa si uende urudi saa zingine. Hapana, Eterezi. Sasa unanifukuza. Uchi yako ni tamu. Hakuna mtu mwingine mwenye anapeananga uchi kama wewe. Afanya aje Smarty? Siwezi kuangalia huko kwa Waithera. Hapana, siwezi enda kuangalia kwa Waithera. Wewe uchi yako ukinipea, mimi nakuanga satisfied. Siwezi sumbukana vile yani. Anyway, Eterezi. Eh? Uchi yenyewe? Eh. Ni ya wimpi ama ya mahindi?